Faida za kupiga punyeto. Watu wengi wanapiga punyeto, ila huenda faida zake walikuwa hawazijui na wanajua madhara yake tu. Zifuatazo ni faida za mtu ambaye ana practice puchu au punyeto. Faida ya kwanza, kupunguza hisia kali za mapenzi. Watu wengi ambao wanajichua huaga hawana hisia kali za mapenzi. Na faida ya pili ni kuondoa msongo wa mawazo. Watu wengi ambao wanapiga punyeto huaga hawana sana msongo wa mawazo kuliko wale watu ambao hawa practice kitu hiki. Na hususan inapokuja kwenye masuala ya kuachwa au kuachika, basi punyeto imekuwa ina msaada kubwa ya kupunguza mawazo kwa vijana ambao huaga wana practice. Na faida ya tatu ni kusaidia kuutunza mwili, tunaita relaxation. Yani hii inasaidia mwili kuwa huru, mwili kujihisi uko sawa, na vile vile kupata usingizi. That's why watu wengi ambao wana practice kikitu, nikisema kusaidia kupata usingizi, basi watakuwa wananielewa zaidi. Na faida nyingine ni kugundua sehemu yako ya mwili ambayo inahisia zaidi. Unajua, katika kufanya hiki kitendo cha kujichua, wengi wanaanza kujua ni sehemu gani ya mwili ambayo inakuaga inahisia zaidi. Nimeamua kukuletea faida kwa kuwa watu wengi wanafahamu hasara zake na wengi hawajui faida zake. Leo nimekuletea hizi ni faida nne kwa mtu ambaye anajichua au ana practice punyeto. Je, unahisi kwa mwanaume itakuwa ina madhara gani kwa kuwa faida nimekuletea?